Kuna pasta wakora wamejaa ku TikTok, wanaibia watu pesa. Na unfortunately watu wanaibiwa wengi sana ni wamama na madem. Hapo wamama na madem naniangusha. Amwezi tu wanauja mama, wanauja mani mtu fake. Eh? Mtu anakuambia ati uandike jina yako, akishaona tu jina yako hivi, atakutabiria, akwambia ile kitu inaendelea kwa maisha yako, alafu umtolee pesa fulani, akuombe. Tena anakuambia ile pesa utatoa, anaweza kuambia 3600. Utoe hiyo pesa ndio akuombe. Na wale watoi pesa hawaombewi, ujamaa analenga. Na ule mtu anakuja pala akimuuliza swali challenging, ujamaa na delete hiyo comment. Umetuma dhabihu yako, umetuma dhabihu yako, ndani kusaidie. My father, my God. My father, my God. Evelyn, nasema watu wajikolekti na mwondo sacrifice. I'm Stacy. Stacy, you'll be the next person. Usiondoke. Stacy, you'll be the next person. Usiondoke. My father, my God. My father, my God. Evelyn, confirms. Nimeona tabiu yako, nimeona your prophetic seed. Umepanda. God bless you. Evelyn, jambo la kwanza. Evelyn, jambo la kwanza, mwaniambia kwamba kwanza mwaka wa 2022, mwaka wa 2022 umekuwa na kipindi kigumu sana cha maisha. Umekuwa na kipindi kigumu sana cha maisha kutoka mwaka wa 2022, unakaa maisha na ambayo kukangana. Hao jamaa ukiangalia tu unaona tu ni mtu fake tu. Yani ukimwangalia tu from a mile away unaona tu ni mtu fake. Na uzuri maboys wamechanuka, cause sijaona maboys wakiandikaandika majina zao pale ati watabiriwe. Alafu jamaa ile kitu anakutabiria ni kitu tu normal, msana anaweza kuambia tu anyone anaweza kuambia randomly na ikuwe ni ukweli. Unaona? Of course ule mtu anakuja TikTok akitafuta pasta amuombe ni mtu anapitia kwa shida. So jamaa anaweza kuambia eh, Betty, naona jina yako hapo. Na naona unapitia magumu sana. Naona hauna kazi nzuri, naona maisha yako hayaendi vizuri venye unataka. Lakini kwa sasa hivi nataka ni kuombe na sadaka ya pesa fulani maisha yako yaendelee vizuri. Unaona? Alafu Betty sinza anapitia kwa shida, ndio pastor. Ndio pastor. Unasema ukweli, wewe ni prophet, wewe ni mtumishi wa Mungu. Bwana, hiyo ni kitu kila mtu anaweza ona tu akwambie, buda, naona maisha yako haiko poa. Naona hata kwa nyumba uishi venye unataka. Unaona, ni kitu tu normal, common tu msana anaweza kuambia tu na ikuwe ni ukweli. Lakini madem naingizwa box bwana, na mnatuma pesa. Imagine wewe uko kwa shida, unatafuta pesa. Alafu pastor anakuja tena bado anakuibia pesa ndio akuombe. Anakuambia utoe pesa fulani ndio akuombe. Bro, maombi haifai ikue ati una demand pesa fulani. Maombi yafaa mtu ajitole ile pesa anaona. Pastor una deserve pesa, kwa sababu pia tunaelewa mapastor anahitaji pesa waendeleze maisha yao, unaona? Lakini inakuwa ni kujitolea, unaona? Na unaweza pata ule mtu ametoa kidogo kabisa ndio ametoa na roho poa. Na sisi tutakosa kuombea mtu kwa sababu ajetoa. Unaona? Alafu mazingiri wanapeana namba, ati ukitaka one-on-one services nitumie pesa fulani, then nitakutumia nitakupigia kwa WhatsApp simu tuongee nikuombe. Na ukiangalia huyu jamaa unaona tu ni msemkora. Na ni rahisi sana kujua jamani wa kora. Unaona? Ukiona tu pastor ati anajifanya anaongea in tongues, sijui rapa kataka pakata kopeko peke teke toko pe. Huyo ni pastor fake. Ndio kuongea in tongues iko hata kwa Bible iko, ni one of the sijui ni gifts ama fruits of the Holy Spirit iko. Lakini sasa hawa jamaa wame overuse. Imekuwa kila pastor anaweza ongea in tongues. Lakini ukiangalia kwa Bible, si lazima hata ikuwe ni pastor anaweza ongea in tongues. Unaweza pata tu ni mtumishi pale hivyo anaweza ongea in tongues. Hawa jamaa wana banja tu wakaiwa kiibia watu pesa. Na mimi sifurahii venye mnaibiwa, lakini ni kama mnapenda kuibiwa.